Mvua mtazamaji inaendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi hasa nyakati za asubuhi. Shukrani sana kwa kujiunga nami. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley, kuna tarajiwa kuna rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Mwambao wa pwani kuna tarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache. Na kesho asubuhi ni kwamba hali ya mawingu itatanda katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki hadi katika mwambao wa pwani. Lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua katika sehemu chache za kaunti ya Lamu. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho na Kakamega kuna tarajiwa kuna rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nyeri na maeneo ya Meru kuna tarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Wewe mkazi wa maeneo ya Moyale na Garissa, tarajia rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani hasa katika maeneo ya Lamu kuna tarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache. Na tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Maeneo ya Lodwar kutanakili kati ya nyuzi 36 na 29. Kaunti ya Nairobi tanakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi wakati mwingine, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.